haya yote yatapita. Kulikuwa na baba mmoja tajiri sana. Baba huyo alikuwa na watoto watatu. Katika hao watoto watatu, alikuwa akimpenda sana mtoto wake mmoja aliyeitwa Kebo. Siku moja, baba yule aliumwa sana kutokana na kusumbuliwa na magonjwa ya moyo, hali ambayo ilionekana hawezi kupona tena na anaweza kufa muda wowote ule. Hakika ilikuwa ni huzuni kubwa katika familia ile. Siku moja kabla baba yule hajafariki, aliwaita watoto wake wale wawili. Kwanza akawagawia sehemu ya urithi wao. Alipomaliza kufanya hivyo, akamuita na yule mmoja aliyempenda sana, akamkabidhi viboksi viwili vilivyokuwa na ujumbe ndani yake. Akamwambia kimoja akifungue sana akiwa amefanikiwa sana, na kingine akifungue siku maisha yamekuwa magumu, yamempiga sana. Alimaliza akakata roho akaomboleza, maisha yakasonga mbele. Baada ya miaka kadhaa mbele, yule mtoto aliyekuwa akipendwa sana, yani Kebo, alifanikiwa sana na kuwa tajiri mkubwa. Akakumbuka alichoambiwa na baba yake. Akakifungua kile kiboksi cha kwanza, akakuta ujumbe ulioandikwa, haya yote yatapita. Akakaa chini akatafakari kwa huzuni kubwa kuwa, yani utajiri wote huu na mali zote zitaisha na kupita. Maisha yakasonga. Miaka kadhaa mbele kweli utajiri wote ukaisha. Yule baba akawa na maisha ya shida na magumu sana. Akakumbuka maneno aliyoambiwa na baba yake. Akakifungua kile kiboksi kingine akakuta ujumbe mwingine tena umeandikwa, na haya yote yatapita. Akakaa chini akatafakari kwa kumbe na hali hii ngumu pia itapita. Maisha yakasonga mbele na baada ya miaka kadhaa akawa tajiri tena. Funzo: katika maisha tunapitia mapito mbalimbali kama shida, huzuni, furaha na raha, karaha na kadhalika. Lakini haya yasiwe sababu ya kukata tamaa, kwani haya yote yatapita. Mwamini Mungu, omba sana na fanya kazi kwa bidii. Kumbuka hakuna binadamu aliyeumbiwa shida. Pia dunia ni mapito, kila kitu kinapita. Shukrani kwa kuweza kunisikiliza. Jina langu ni Gabu Mziki. Usisahau kushare. Santeni.